kufa. Do what you want. Sometimes you are misleading this nation. Naongea kama mtume, chief. Uchumi ni baya na mnatumia hizo pesa vile mnataka. Mnaongezea uchumi huko, mnaongezea pesa huko, mnaongezea vitu huko. Na mtu akiwaambia mnafuga kanisa, simuje mfuge. Simufuge. Mufuge, stupid. And kuta nikihubiri, nitaongea na nitasema what is right, I will speak that. I swear before God. Some of you guys, you are misreading this nation. Na chuma kiko jikoni. Chuma kiko jikoni. Naongea kama mtume. Huyo gai mwadha kanake ni yako mtengura. Huyo Mungu mnacheza naye atawatoa kwa jiko. It is too much. Mwogeze nyinyi wenyewe zenyu huku mnatuogezea pesa zingine.